mchezo wa mpira ni mchezo ambao ukikosea kidogo basi mwenzako anapata advantage. Kwa naamini kipindi cha pili wenzetu walibadilika kidogo. That's why ukaona kama alikuwa ametuzidi katikati. Lakini ndio mpira ulivyo. Pata nafasi zitumie vizuri. Tumepata nafasi hatujazitumia lakini wenzetu wamekuja wamepata nafasi wametumia. Ni kitu gani kocha aliwaambia katika chumba cha mapumziko? Tucheze kama ambavyo tumecheza kipindi cha kwanza, lakini nadhani tu ni hali ya mabadiliko. Nadhani wenzetu walikuja kipindi cha pili wamefanya sabu nzuri, that's why kaona wamebadilika. Lakini naamini hakuna jambo baya au uzuri sana la kupitiliza ambalo mwalimu alijaribu kutubadilisha zaidi kusema mmecheza vizuri. Kaendeleeni na mazuri ambayo umeyafanya, lakini nadhani game tu ilibadilika na ikawa kwa upande wao kipindi cha pili. That's why umeona kama game ikawa imechange. Umecheza na vijana kutoka under 20 ambao wamepandishwa katika michuano hii kucheza. Performance yako kwa jumla unaionaje na wewe kama mkongwe umewasaidia kwa kiasi gani? Kama ambavyo unasema kila siku, sisi kazi yetu ni kuwa motivate wao kwa sababu wao ndio wanachipukia. Lakini naamini wamepata experience, naamini kadri tunaendelea kuwepo nao na mwalimu akiendelea kuwapa nafasi, tutaendelea kuwa na vijana wazuri waje kutusaidia kwa baadaye. Na sisi wenyewe nadhani wakubwa performance kama ambavyo umeona sio mbaya sana, ni nzuri, lakini ni matokeo tu ambayo yamekuwa kwa upande wao. Hilo ndio kubwa ambalo sisi kwa upande wetu nadhani kwa sababu ni asante sana.